na tumeona mengi na tumepitia mengi makali ambao watu kujua kama hata tunaweza kusikia wakati kama wale. Maana ilikuwa ni kama tumesukumwa, ni kama tumelaaniwa, kama tumetupwa. Lakini watoto wangu walikubali kukaa pamoja nami na kusimama pamoja nami. Ndiposa mnaweza kuona mkono wa Mungu kama kwa maisha yao. Bana ndababu usingishiro sikia mukunda satisatishiro naenda kulima. Tunalima baridi, mfua imenyesha. Ramati nzoho nyalatini ruchi isikari nita kudumere. Lakini nyasa ya kutira kwa huyu ni ya makuwa kenako. Tunalepi bila hivyo wanangambu unoba nende bidi. Nako le kasi, nama kwa nakoko nende moyo kukuosu. Nyasa ya la kasi ya, le kasi ya makuwa nakoko. Niko mrela yaka. Nako le kasi nende bidi, kada ti khabiti ti tiwe te nyanga tso gobara titsi la kende tlo la non nende pete ne tsikopela ni lo la nya sa ina ba lenzo khuma nya magwa ka nda makari ka ta kola a lutso go trawa ka ka na ka no khone kasi nende bidi yani ro ne di gwara nya sa ukifanya kasi na bidi ukitrain mikono yako kufanya kasi kwa bidi usiwe msembe Mungu atakubariki na utashangaa sile baraka ambazo Mungu atakuletea. Wakati sisi tunalima usiku tunaona baridi na watu wanatuita sisi ni wajao. Hata napelekwa paka polisi. Umundu yuno mulosa alima mushiro. Mulosa alima mushiro na batso kula kwa nyesi nga matu mita. Nenga kukwani kulangwa baridi. Na bana bandi. Wako nyora nda ukata kukara ni makuwashina. Nandila makuwashina na kano. Nashukuru Mungu. Amina. Nashukuru Mungu. Ninyi watoto mjue ya kwamba ni Mungu, si mtu. Huyu si akili ya mtu. Kuna akili ya mtu anaweza kusema kama singekuwa na akili namna hii, singefanya